Sika mwana au. Na mjeria zelu. Na mkeo utumeli. Ingieni imele. Anya megele. Mimi ajunga. Kiyo hewa muta anetole. Hele makaona kwamba. Mboko chika negele. Kama ni binadamu atikaifunga. Oro wali yote mimi mboko. Wakati wala watakuja. Kukubisha. Wale hewa muta anetanea negele. Akawa. Ema. Hele makama wabia mimi mkete kaifunga. Chuto chuto na wae. Wakati mwa alipo njia. Oge suno wake. Hea kawa malizia. Oge hewa muta hele makafunga. Mvueli nyesha. Hawa kukumani. Ikanza kupasua chini. Kwanji bege mwani. Maji akanza kuja. Kwanji bege mwani. Maji akanza kuja sasa. Kwanji bege mwani. Maji akanza kuja. Kwapu amega. Maji akanza kuja. Kwapu tuyo ono. Ikanza kufunika milima. Wabani mdolo. Ikanza wati wata shukuja. Wabini lima walameli. Mwikuna mwenye lenda juu ya meli. Wabani amneba. Kwani mko na nani? Wewe wani. Naendelea kunyesha. Na mnibariki. Wewe kusema noa. Ni marere. Mbona utulivu? Wale ndio hapo kwenye hata naambia mimi sijui vile nitafunga. Wewe kwa mkondi. Ele ndiye aliyefunga. Ataanza kutetemeka hivi kwa sababu ya baridi. Ararate. Eh, ninaanguka wewe. Ararate. Ninaanguka. Aushe. Ochipe. Hayo ndio ndani ya maji. Kwa meno. Kumba. Kino pi. Mwanyanisi. Kangamia milio. Kino pi. Kangamia. Amuta kekwani kakawa. Kwa sabi ya dhambi ya mbali otenda. Amuta shoni kakekawa ya. Kwa sabi ya matenda ya mbali ofanya. Amuta wawai wa mutonga. Kwa sabi walikuwa memtokoza elemu. Amuta ukeji ye. Kwa sabi ya ala mbali kwa kwa ya tu mtu baso wana pe. Kwa kufanya mambo ya matabu. Kwa kwa mtu. Ya ajabu kabisa. Kwa kwa mtu ukekawa ya. Majabu ya mbali ofanya. Kiusko amuta hindi. Ele malifagia ya. 24:37 wakati sasa mambo yalianza kuanzia Noa. Kwa leo Mungu anatoka nyewe mwanzo warabi. Watu ile makona kwa kweli watu wamejaa ulimwengu. Hao leo mtande ile makaanza kuona. Elewa hata tamu kitabu. Tamu saru wa 5. Kwa leo mtande tu. Ile makona leo hata tamu. Sita msaru wa 5 mwanzo. Kolele. Inasema nini? Ikera lengo leo mizikeke kate mwanzo. Tasha. Kale kwenye lengo mutano tulei. Ele makona ya kwamba. Ndangangira wa chugiche hii. Ingawa nilioangamiza wale. Ima horu tolache gero kiyote. Wangina wamekuza kama wale wale tu. Ego abite uchoto. Wale wale kama wale wale tu ndo. Wale kumara kwenye wa mutano tii. Ele malipo ona ya kwamba. Umigo tu nisoso tu matati nyela. Kuna mtu ambaye zinaendelea mpazi azio. Kiko tu nisitamina kwanga. Mwingine amewa ego upande wa kwa mke. Ako iteseta ugotu na wakenda. Akakuja hapa senta akakuja kwa mwingine hapa. Mikoto neva senta hako mineva gaya. Kuna wa senta hapa na kuna mwingine uko nyumbani. Wala angugele kwa mkutu wane kengi shiru. Ele makaanza kuangalia kutoka binguni. Ya tunguchuki kwa hivi. Nini watu ambao wanaanza kutoka. Awa kare watu ugele kwa mkutu wane. Ele makaanza kutazama. Omi nege selila wiki taka nawe. Kila mkutu na mwenye nawa kila wiki na kila mwezi. Mwesa wiki ni. Akiyomo wiki hii. Wiki ni wakona kona. Ana wiki ya na ufukuza uwe. Mwingine ya kona mwingine. Mwingine ayuko na yule. Alawa alinyo. Yule mwezi mwingine. Wawa mutara. Eko na mwingine. Alawa alinyo. Yule mwezi mwingine. Kutinye chenwa. Eko na mfupi. Wili nishetuna na. Yule mwingine. Kutinye nego haya. Eko na murevu sasa. Eee. Wale kamele. Je, nini nilikuingia wewe? Kamele. Nini kuingia wewe? Pale lesosye tu mpini. Hii usuwa kwa kwa kila wakati ni ya nini? Oo kwa nagine logoja. Kamina shangazwa na wa na ototo. Kiki tunote nkiku. Uwe unaolewa tunaolewa tunaolewa. Ukiolewa ukule sendaju. Kitu nji sendaju. Unakucha sendaju unaolewa. Ketaki na kata kumingi. Kisonga tena kido unenda jo. Kwa nasikia lego vitu jivo. Unasikia unako upandile. Waleta nato kidogo. Ukiwasonga songa kidogo. Elipia elbago huu. Unasikia kwa elbago ntero. Wale! Nasema watuno ni kitu gani amekuolewa unaolewa ni yani nini unakuja sio kwa huru aliyena nikasema kwamba anaambia tu yeshiwa hiyo choko tunaweza kutania kwa kazi ambayo iliyopo marekebo ndio gere ile bakla kwa ni gani wewe unaanza kuona huyu mtoto ambaye tulikuwa kuna sibla unaanza kusema yule mume ambaye goro ile kitu ndio ile Ya mutio. Na mimi nilikuwa nimeshikana naye.
Lakini mimi nilipata magonjwa. Hii kijana huyu kijana wangu amekuwa shida kabisa. Amenitabisha kabisa. Mama naye anasema woi. Kama ningezisumbua kwake. Naweza ungejuaje? Na alikuwa kwa malaika kwa wakati huo. Lakini wakati alianza kukua. Akaanza kukua na kuwa jitu. Aoni mzazi kuwa ni kitu. Anaanza labda anaanza kuja kuingia makorojo hapa senta. Na amekunywa ile vitu. Ona maingoma. Na anaanza kutoka. Na anaanza kusema nini? Nimetoka. Nataka nini? Ni mimi. Hiyo ni ya kwanza. Naanza mimi shujaa ninaenda kwako. Na mimi nyang'ane naenda kwako. Ninge ni lane. Mimi.